Ebwana, kama ufahamu historia ya Scania 113 ambayo kibongobongo tukaibatiza tukaita Mninga. Hii Scania 113 ni mfululizo wa matoleo ya Scania ambapo hiyo tatu inasimama kama kizazi cha tatu cha Scania ambapo uzalishaji wake ulianza rasmi mwaka 1987 huko nchini Sweden. Pia hiyo 11 ni ukubwa wa engine, yani CC 1011. Hili toleo la kizazi cha tatu cha Scania ndio toleo la kwanza kuanza kutumia lile jina la streamline, yani muundo wa body kwenye kukata upepo ili kupunguza ulaji wa mafuta. Uzalishaji wake hili toleo uliisha mwaka 1995 pale Scania alivyotambulisha toleo jipya la kizazi cha 4 cha Scania, yani 4 series, na zenyewe ni Euro 2 emission, yani kiufupi ni kama Mninga na linachafua mazingira.